Yeah, basi nadhani kwamba umeona hizo picha ambazo tulikuwa tunatoa mzee kwa nyumba na kumpeleka hospitali, na najua kwamba umeshangaa kwamba nani huyu mzee, nani huyu kweli, na mbona hatuoni story kabla hatuone picha. Sasa niko hapa na mwimbaji ambaye unajua anaitwa majina yake atakwambia, ndiye ambaye tuko naye hapa, na yule ambaye ni mgonjwa ni babake. At times tunatembelea watu ambao hatujui, na leo imekuwa kwamba tunatembelea dada ambaye tunamfahamu. Tumeamua kufanyia studio kwa sababu ya haraka ya kupeleka hospitali kwanza, tukiwa na imani kwamba kila ambacho tunakusudia kitakuwa kweli. Kwa hivyo niko na mwimbaji mara ya kwanza, mara pili. Kuna wakati ambapo tuliweza kuongea naye dada huyu, na kipindi hicho walikuwa wamefahamiwa na machambazi, lakini tashukuru Mungu kwamba Mungu alimwezesha akapona na sasa hivi ni mzima. Leo tumeamua kuiweka hewani mambo haya kwa sababu ya ukosefu. Mzee huyu amekaa nyumbani kwa miezi kadhaa, lakini dada atazimulia zaidi apate kutueleza. Ndio maana tumeona kwamba if we share about this itakuwa vizuri kuliko kuja kuyaona mambo mengine mtandao na kwanza kusema rest in peace. So tumeamua kwamba wacha tuweke mambo haya hewani, na labda Mungu anafanya kazi kwa njia ya kivyake. Karibu dada ambaye sijui jina lake. Naitwa Trizah Mwanyangi. Trizah Mwanyangi. Yeah. Yeah, siku nyingi sana hizi. Kuna wakati ambapo tumeweza kuongea nyumbani na kipindi hicho ulikuwa umefunjwa mkono. Si kweli? Uko sawa sasa? Niko sawa, nashukuru Mungu. Niliwekewa chuma, zikatolewa, so ninaendelea kushikana. Okay. Ulirudi kuambia watu asante? Sikurudi kuambia shukrani, lakini kwa wale wenye nilifikia yes, walipata shukrani zangu. Asante sana. Yule ambaye tumepeleka hospitali hasa ni babako. Yaani babangu mzazi. Okay. Amekuwa mgonjwa kwa muda. Yeah, amekuwa mgonjwa kwa muda. So tunakuwa tunampeleka OC, anatupiwa. So hiyo OC yenye tulikuwa tunampeleka tulikuwa na change yote. Yeah, so chuzi ndio alikuwa kaa sasa amezidi sana. So hiyo ugonjwa ikatoka kabisa, sasa ndio tukasema hatutampeleka pale, wacha tuone kama tutapata usingine tumpeleke. Okay. At least ya change. Okay. Na amekuwa mgonjwa kwa muda gani sasa? Amekuwa kutoka huu mwaka wa pili tuseme sasa hiyo ugonjwa yake tangu ianze kuonekana, huu ni mwaka wa pili sasa kuonekana. 2 years. Yeah. Okay. Lakini muda mwingi ameshinda kwa nyumba. Anashinda kwa nyumba. Kama hatuna pesa ama tunambaia madawa, anaendelea tukukaa kwa nyumba usi, sababu kama hiyo usi yenye tuli hatukumpeleka tuko na deni pale. Lakini sasa ilikuwa huyo daktari atuambia atatolea ikuwe kama ni 8k. So mna deni. So vile tumpeleka. Okay. Lakini kwa hiyo 8k hakuna tuseme kwamba nafuu. Hakuna nafuu, so vile alikonjeka sasa hii yenye tumekuja kumpeleka. So tulisema tunampeleka pale kwa sasa kuna chenji yote, ni ile kumpea madawa inamtuliza tu kidogo. Okay, kulingana na ripoti ya daktari anaoje gani? So sisi mara ya kwanza huyo daktari alituambia huyo sasa malipenye tulikuwa tunampeleka, hadi akatuambia msimpeleke hosi kubwa, huyu ugonjwa yake imeenda mbali. So na yeye si Mungu, unajua daktari si Mungu. Daktari ni wa kutibu. Yes. Nini Mungu anaona. Hata mimi mtu ajui. Yeah, ajui. So alitu hata tuli give up, yani tulisema we vile hata nakaa tuka give up, but tuliomba Mungu sana akamsaidia tukaona change kidogo. So akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa ndio chuzi ilizidi kabisa. So hii ndio tuliona sasa ni kama ameenda. So lakini Mungu ni mwaminifu. Tulimtoa kwa nyumba, so wako hospitali. Okay, na nimeona kwamba wakati mwingi ambapo nimekuja kumwangalia niona kwamba pia na anatapika ama anatema damu. Kuna shida tu kana? Yeah, so vile tumempeleka osi, vile alikuwa anatoa hiyo damu, vile tumempeleka sasa saa hii majibu yenye ilitoka sio yote hata yenye tulikuwa tumetarajia. Tuseme sasa kwa sasa labda kile ambacho kimewafanya mzee kumwacha kwa nyumba for so long ni ile kwamba kukuwa na hela ya kuweza kumpeleka hospitali. Yeah, by the way familia yetu si eti nini ya tuko juu sana. Kila mtu anajitegemea. Kwa sasa hivi ile tumegroupa mtu anajitegemea. Kama sasa hivi sasa tuseme akitakiwa dawa ni kuchanga mtachanga.
kila mtoto kidogo kidogo, kama uko nayo, kama una, tunaelewa tu. Okay, kwa sasa kuna report kwamba mzee arudi nyumbani kwa sababu pesa zimekosa. Kweli ama amesema kama hakuna pesa atolewe tu aende nyumbani, kwa si kama hakuna pesa atatipiwa. So kwa sasa amekwama. Ako si sasa. Hakuna kitu ambacho amefanyiwa tangu tumpelekee jana. Kutoka hiyo wakati wanampea tu painkillers hizo tu ndio walikuwa wanampea. So baada ya hospitali. So inamaanisha kwamba hata akija kutoka pale kuna bila labda mkalipa kitanda na vitu vingine ndio atoke hospitali. Yeah. Okay. Kwa sasa tumefanya haya mambo kuyaeka wazi. Kuna waimbaji ambao wanakujua, kuna marafiki zako ambao wanakujua, ila hawajui kwamba baba mzee ni mgonjwa sana hadi mmekosa hela ya kuweza kumpeleka, yani ya kuweza kumwezesha apate kufanyiwa matibabu. Ni vizuri kwamba tunalo jambo, tukiwa na jambo tunaliweka wazi kila mtu apate kulijua, lakini si vizuri pia kuweza kulinyamazia ndio unakuja kusikia kwa so. Ni vizuri pia kukufahamisha kama wewe mpenzi mtazamaji ambaye ni mwimbaji mwenzetu, ambaye ni rafiki yetu, ambaye ni fani wetu, ambaye anatazama nyimbo zetu nzuri ambazo tunazoimba, ambao unapenda sana watu ama waimbaji wa kisi. So ni vizuri kufahamisha, na inawezekana kwamba kuna mahali ambapo tunaweza tukasaidiana. Mzee huyu mimi nimeenda pale kumuona, nikakutokoma ni mzee mgonjwa sana sana, yani amefimba, amefura, ana tema damu pale. So nikamwomba si vizuri, mara nyingine wakati tunasema kwamba acha tuombe pesa apate pesa apeleke hospitali, lakini niliweza kutoa gari yangu nikaweza kuweka mafuta tukamtoa mzee tukampeleka hospitali. Akasema kwamba hatua ya kwanza tuchukue imani amzee apeleke hospitali kwanza, hatua nyingine nini sasa tuje hewani ikiwa kwamba pesa imekosa, familia imekosa pesa kabisa, atuje tuone kama tutapata mizani mwema yule ambaye ataweza labda kuwezesha familia hii kumtibu baba mgonjwa. Wewe uko pale na tuweza kusaidiana mambo mengi sana. Kipindi hiki katikati hapa tumechukua break kidogo kupiko stories a lot of politics, na pia hatujatulia kuweza kutembelea watu wetu, lakini niamini kwamba kuna mengi huko nje ambayo yataikana kwa yaeko peupe ili tupate kusaidiana kama sisi jamii kubwa ya Mwamuzi TV. Sasa ndio iko hapa, na labda nalo jambo amgeweza kukuambia kama wewe mpenzi mtazamaji. Na kwanza kabisa kabla sema jambo lile, nashukuru kwamba nyie mmeweza kuwa tu msaada sana kwa jamii kubwa ya Mwamuzi. Tumeweza kusaidia wengi, wameenda hospitali wengi, wanafunzi wamerudi shule, na tumeweza kujenga manyumba, na hii kazi si kazi ya bure. I know the living God anawatazama, na siku moja ataweza kuwainua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Chochote ambacho unavyofanya, chochote ambacho unachofanyia mwenzio, jua kwamba si kitu cha bure. Mwenyezi Mungu muumbaji, yule ambaye anakuwezesha uwe na afya, uweze kupumua vizuri, uweze kuona kile ambacho nacho, atakuwezesha, atakubariki, atakuinua. So usije ukasema kwamba mambo haya siku kwa siku yamekuwa mengi, na mbona visa vingi mpaka tumechoka. Usichoke. Mwenyezi Mungu azie kachoka na maisha yako. Na si vile vile tunaweza tukajionea huruma, tukaweza tukaona wenzetu huruma, tukuwasaidia kula ambako tunaweza. Na mimi kwamba chochote ambacho tunacho Mwenyezi Mungu ametupa. Na kama ametupa, ametupa kisababu. Kimkuta mwenzio kwamba yupo chini, unaweza kumuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Pia si vizuri mtu kukaa kwa nyumba hadi yule mtu akakataa roho. Hata inaweza kuwa ni rahana, kwa sababu dakika za mwisho mwisho kuna kile ambacho labda mtu anaweza kukugia, kwa sababu mgonjwa hakosi kinywa, anaweza kaongea mambo mabaya, na yale mambo ambayo kuyalifas nyuma msimu kwamba acha tufanye matabiko nini na nini akuweze kuondoa hizo laana, mtu anaweza kukufa akaacha laana. So ni vizuri aende hospitali pale pesa ikitafutwe, hata yeye mwenyewe anaona kwamba kweli wanangu ama ndugu zangu ama jamii imejaribu sana. So mpenzi mtazamaji, hapa unaweza ukanyosha mkono wako ukaomba, ukasema kwamba nimeomba mzee apate kupata uponyaji. Pia unaweza kupigia dada huyu kuweza kuongea naye, kumwambia kwamba mzee huyu mfanya hivi na hivi. Pia unaweza kunyosha mkono wako kusema kwamba ni to send samani ya kumwezesha mzee kupata madawa, na labda maybe anything else kile ambacho kinatakikana. Sasa atiliza ongea na watu. Yeah, mimi kitu ningependa kuambia marafiki zangu, familia yangu yenye iko nje zote. Na ningependa kuwashukuru kwanza kwa wale wenye walisimama na mimi wakati wa mkono, na washukuru sana sana. Okay. Kama sio wao singekuwa na mkono. Mm-hmm. Na ningependa kusema kama umeona hii clip,
Mungu tu atakuguza. Na hile mahali penye hata maombi ni ya muhimu kwa sahihi. Na si vizuri, hata mzazi ya kuwe mbaya ama kuwe mzuri, tumuache. Hapana, ikiwa wakati kama huu, unaingia tu. Unashikilia tu kule utaweza. Unaweza pata mimi ndio niko mmoja wa ile familia. Naweza make yule mzee apone. So, mimi ningependa tu kuambia. Kwa yale tu muda mtatenda kwangu, Mungu atawabariki sana sana. Na mimi nitashukuru nikiona babangu akiwa na smile, sio vile yako saa hii. Kwa sababu nikimwangalia nasikia tu machozi natoka. Kwa sina uwezo ya kumsaidia. Yeah. Asante. Kwa hivyo kama una namba ya simu unaweza kutupa hapa hewani, na kama kuna yule ambaye alisema kwamba I need to stand with your family, then itakuwa vizuri. Kitu chochote kile ambacho kitawezesha mzee ku maybe kuclear the bill ambayo yuko the past, na pia kuwezesha kupata matibabu kule ambako aliko sasa. Maybe yuko hospital ipi? General Hospital. If you want to confirm about this, then unaweza ukatembea pale kama una mzee, na ukaweza ukanyosha mkono wako apate kupokea uponyaji, na pia kama una hela kidogo ambayo unaweza ukatoa kuwezesha mzee huyu kufanya matibabu, tutaweza kushukuru. Tupe namba ya simu. Namba yangu ni 07 58 64 95 30. Again, 07 58 58 64 95 30. Basi ndio namba yake Trizah Mwanyangi. Ikiwa kwamba unaweza kufikia familia yake kupitia kwake, tutaweza kushukuru. Meanwhile, nenda kwenye YouTube, tafuta nyimbo zake dada huyu Trizah Mwanyangi, ana nyimbo pale nzuri, uweze kusubscribe na pia upate kushare. Na pia tunakubali kwamba unaweza kupia challenge in order to promote her. Hiyo ndiyo njia moja ambayo tunaweza tukasaidiana kama sisi mandugu, brothers and sisters. Kwa sasa sina budi kukuaga, kuambia kwamba tukutane next time, ikikwamba tatulazimu tuje hewani kuongea yale ambayo yanaweza yakatujenga kama sisi jamii kubwa ya Wamusi. Na kuambia kwamba pia channel yetu unaweza ukasubscribe, na pia unaweza ukarike pale, unaweza kuambia marafiki zako wa subscribe, because ni channel namba moja ambayo inashughulikia maslahi yetu sisi kwa sisi. Panapo tatizo tunaleta hewani, tunaweza tukaitatua hapa hapa. So endelea kutazama hapa YouTube wa Mamusi TV, Enkoro Yomusi. Te kuriria Mamusi TV, Enkoro Yomusi.